Bwana sifiwe sana. Na Biblia inasema tutaifahamu kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Yaani tukijizungumzia matatizo yanayotusonga, tukayajua tunakosea wapi, tukayabwaga chini, tukaanza tukatoba, tukafanya toba kwa Mungu. Mungu anajua kweli tumekusudia kubadilika, anafuta na yale. Hata alitaka kwa watu yale anayaondoa, hata ile spidi ya mwendo kule anayakata kule. Yule mtu anazimishwa kule, mimi nishapatana na mtu wangu acheni. Anaanza kula nini? Anawafutia hata kwenye kile wanaweza wakasahau hata kama ulifanyaga makosa kwao. Bwana sifiwe sana. Si ndio Mungu anatawala mioyo ya watu na akili za watu? Anaweza kwenda kufuta paka huko. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Lakini lazima huo umedhamiria kwa dhati kuhakikisha kwamba naweka sawa. Naambia Mungu sitaki sasa kukosea tena katika ulimi wangu. Nafanya na linda kinywa changu. Kabla sijazungumza, mwanadamu anapewa nafasi ya kutafakari nini tunataka kuzungumza. Bwana sifiwe sana. Kabla hujasema ndio, hujasema hapana, kabla hujazungumza chochote, acha cha kujielezea we mwenyewe. Bwana sifiwe sana. Hayo, kuna wakati mwingine mtu tu anakuwa anajielezea tu. Anataka kila mtu amjue maisha yake. Ya nini? Au si maisha yako? Eh. Hey. Yaani kuna mtu from nowhere anataka kujielezea. Basi mimi. Ya nini? Mungu atusaidie sana. Acha hayo. Kama una cha kueleza, mueleze mtu neno la Mungu. Bwana sifiwe sana. Mueleze yale Mungu anasema. Bwana sifiwe sana. Mueleze yale Mungu anakuambia wewe utende. Kama amekuambia hiki na unajisikia, Bwana anisemesha hiki na hiki na hiki. Haleluya. Tuzungumze neno la Mungu. Ndio maana Yesu akasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, mtatendewa. Wala hamna kwamba sijui omba hili ili usiombe. Ombeni lolote mtakalo, mtatendewa. Bwana sifiwe sana. Very simple. Huyu anayesema ni Mungu ambaye anajibu maombi. Yeye anatoa kanuni yake. Mkikaa ndani yangu, maneno yangu yakikaa ndani yenu, hapo manake mko huru kuomba lolote mtakalo. Lolote mtakalo. Kwa sababu unajua maneno ya Mungu yakikaa ndani yetu, manake maandiko yanasema mtu yanena ya ujazayo moyo, tutakuwa tunazungumza neno la Mungu. Tukiomba tutakuwa tunaomba sasa na mapenzi ya Mungu. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo lazima tutapewa. Kwa sababu yote tuyaombayo sawa sawa na mapenzi ya Mungu tunapewa. Bwana sifiwe sana. Lakini neno la Mungu likikaa kwetu ndio litakuwa nia yetu, litakuwa linatuongoza. Kwa hiyo tutakuta tunaishi na hilo neno la Mungu. Tutalitafakari hilo. Kwa hiyo tutakuwa ni watu ambao tunaishi katika kusudi la Mungu. Sio makusudi ya adui, ya shetani au ya kibinadamu. Lakini tunaongozwa. Ndio maana maneno yangu yakae ndani yenu. Bwana sifiwe sana. Ah, siku hizi watu wanataka sijui kujaza nini ndani ya mioyo. Angalia maoni mwako wanaweka nini. Kuna wengine wanaweka shuhuda za kichawi. Ndio kazi yake anasikilizaga, anafuatilia. Nafuatilia shuhuda fulani sehemu fulani. Basi yale majini yakaenda pale. Anasikilizia. Are you serious? Kabisa na akili zako umekaa unafuatilia tu shuhuda za kimapepo. Na Yesu amekwambia weka neno la Mungu. Neno la Mungu huna, una maneno ya mashetani. Alafu nataka uombe Mungu akupatie. Anakupatia kwa lipi? Kwa sababu unapoomba Mungu anaangalia. Si amekwambia weka maneno yake ndani? Kwa hiyo anaangalia unaomba kupitia nini. Anachanga tu, baba nipe na mimi, unalia. Ndio maana wengine hawezi kuomba, inabidi tu waende wakaombewe. Bwana sifiwe sana. Aende apewe vifaa vimsaidie, kwa sababu yeye hana cha kuomba, hana lolote la kuomba moyoni. Hana. Empty. Kwa hiyo inabidi apewe vifaa vingine abebe vya kusaidia kwa sababu hana. Bwana sifiwe sana. Lakini Yesu akatutaka tuweke neno lake moyoni mwetu. Alafu anasema hilo neno alilotuambia tuweke, tukae ndani yake na maneno yake yakae ndani yetu. Alafu anakuja, hebu angalia jinsi ambavyo anatupenda. Anakuambia hapo sasa ombeni lolote mtakalo. Yaani kumbe Mungu anajua tunataka mambo. Eh? Alafu naye anasema ombeni lolote ninyi mnalotaka hapo. Tayari mmeshatimiza vigezo. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo sisi ni kwenda katika vigezo alivyovisema Yesu. Kama ndo tunamwabudu huyu Yesu. Yesu ndo amesema hivyo. Sio maneno yangu, ila ni maneno ya nani? Ya Yesu. Ninyi, hebu labda utafutie hilo. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lote mtakalo, mtatendewa na Baba yangu wa mbinguni. Hapa si tunataka Mungu atutendee? Hey, si ndio unataka visa, unataka fanyaje? Utatendewa. Lakini kwanza kaa
ndani ya Yesu. Na neno la Yesu likae kwa wingi. Bwana sifiwe. Ndani yako. Kutoka hapo ndio umekuwa umequalify. Umetimiza vigezo vya kwamba unaingia unaomba lolote sasa. Baba naomba hiki. Haya, hebu tusome.